Hujambo na nikukaribishe tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Jina langu ni Adam Hussein. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amekosoa matokeo ya mazungumzo ya siku mbili mjini Geneva kati ya wawakilishi wa Ukraine na Urusi akisema hayakufikia matarajio. Rais huyo wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky alikuwa anataka mazungumzo hayo miongoni mwa mambo mengine yaangazie uwezekano wa kufanyika kwa mkutano kati ya Rais Vladimir Putin. Putin amesema mazungumzo kama hayo yanaweza kufanyika ila yafanyike mjini Moscow tu, jambo ambalo Zelensky amelipinga. Matokeo anadai kwamba hayatoshi. Zaidi ya hayo, Zelensky anasema alikuwa ameyataka mazungumzo hayo ya Geneva yajikite katika kuangazia masuala ya kiutu kama ubadilishanaji wa wafungwa na raia, huku Urusi ikijikita zaidi katika kumaliza vita hivyo, lakini kwa kuangalia maslahi muhimu ikiwa ni pamoja na eneo la Donbas. Rais huyo wa Ukraine anasema kufikia leo hatuwezi kusema kuwa matokeo yanatosha. Jeshi lilijadili baadhi ya masuala kwa kina, mambo nyeti ya kisiasa, uwezekano wa maelewano na umuhimu wa mkutano wa viongozi ni mambo ambayo hayajaangaziwa vizuri. Tunatarajia mkutano ujao na itakuwa vema kufanya Februari, alisema Zelensky. Awali upande wa Urusi uliashiria kuwa mazungumzo yajayo yatafanyika karibuni. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov amesema tarehe au sehemu itakayofanyika mkutano huo ni mambo ambayo hajaamuliwa. Marekani kupitia msemaji wa ikulu ya White House Caroline Leavitt kwa upande wake imesema kumekuwa na hatua muhimu zilizopigwa kwenye mazungumzo hayo, huku kukiwa kwa ahadi ya ushirikiano katika kupata makubaliano ya amani. Kwa ujumla, Urusi inakalia takribani 20% ya ardhi ya kitaifa ya Ukraine ikiwemo Crimea iliyozingirwa na kutekwa mwaka 2014. Uchunguzi huo unaonyesha kuwa utawala wa Ukraine umeteka kilomita 91 za mraba ikiwa kilomita 86 za mraba katika eneo moja lililo karibu kilomita 80 mashariki mwa mji wa Zaporizhzhia ambapo vikosi vya Urusi vimepiga kambi, na hatua katika mwaka uliopita 2025. Ukraine ilikuwa haijawahi kuchukua tena kutoka kwa Urusi eneo kubwa kama hilo tangu Juni mwaka 2023. Uchunguzi huo vile unaonyesha kuwa jeshi la Urusi limeteka kilomita 28 za mraba katika maeneo mengine ya Ukraine. Hata hivyo, jeshi la Ukraine kupitia rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky wanaamini kwamba wataweza kuyarejesha maeneo yaliyokuwa chini ya Urusi, jambo ambalo wataalamu wa mambo wanasema ni jambo ambalo haliwezekani. Mtazamaji, endelea kutufuatilia, lakini usisahau kulike, kucomment, kadhalika kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uyajue mengi yanayojiri katika ulimwengu.